watu ambaye wanataka kulete fujo hapa Migori, sisi tumefanya fujo miaka 10 ya ubado. Tunajua fujo. Paka saa hii tumeweka silaha kwa sto. Lakini kama mnataka kurudisha sisi hapo, tutakutana posta pale ambaye bunduki nilia. Si mnakumbuka? Sisi hatutaki sasa fujo yoyote. Tunataka Migori ikuwe na utulivu, ikuwe ya amani, na kila mtu afanye kazi yake. Uwezi kulazimisha watu kwa chama ambaye hawataki. Kama watu wa Migori wameamua hawa ni watu wa UDM, wacha wabaki kwa UDM. Uwezi kulazimisha hawa kwa UDA. Umesikia hiyo? Kama wewe umeamua kwenda kwa UDA, waenda tu kwa UDA. Hiyo pia ni chama. Lakini usilazimishe watu na usifanye fujo. Kama unataka fujo, sisi ni watu wa fujo. Utatembea hapa Migori kama meno yako mbili hakuna kama panya. Juzi nimeona vile mambo imekuwa huko Urili. Simuliona? Sisi hatutaki siasa ina hiyo. Sisi ni watu wa amani. Tunataka utulivu na gavana yetu ni ujira yako. Kama wewe unataka kusimama mbunge ya Suna East ama unataka kusimama gavana, simama tu. Hakuna mtu amekataza wewe. Lakini kiti ni mo? Na iko watu wamekalia kiti. Sasa wewe unataka kukaa kwa kiti ya mtu amekalia? Wewe usimame tu si namna hiyo? Sisi tunataka tuongozwe hapa kwa njia ambayo ya amani. Tumekubaliana hiyo? Ya pili. Mimi nataka kuambia serikali ya Ruto sasa. Katiba inasema tuko na serikali ngapi? Tuko na serikali ya juu na serikali ya chini. Na hapa serikali ya hapa chini Migori ni serikali ya ODM. Sio serikali ya UDA. Tumekubaliana? Na tuheshimu katiba. Katiba ndio imesema namna hiyo sio Junet. Imesema ya kwamba serikali ya county na serikali ya juu. Serikali ya Kisii ni serikali ya ODM. Na wananchi sio wajinga kuchagua serikali yao hapa kama ya ODM. Na sio wajinga kuchagua serikali ya Kericho kama UDA na serikali ya Kiambu kama UDA. Wananchi ndio wameamua sio sisi. Sasa heshimu serikali yetu hapa chini. Na heshima sio kitu cha kuombwa. Sisi tunajua kusema tuheshimiane. Lakini kama hiyo haiwezekani, sisi tunajulikana, sisi ndio bingwa. Sisi tumekuwa trained sasa miaka 25. Uwezi kulete ujinga tu kienyeji hapa tano. Ati sasa mtu anataka kuja kwa matanga. Anataka asindikizwe na polisi, na tear gas, sijui na chief, sijui na hiyo ni matanga ina gani? Mimi juzi walinikataza hapa matanga mengine hapa wamesema ati hili matanga ya UDA usikuja nikawaacha. Siku ya pili kulikuwa na mzee amekufa hapa jirani ya hiyo ni mche ya UDA. Nikasema hii pia ni ya UDA basi. Wacha niende nisike mche ya UDA. Simuliona? Tunataka tuheshimiane. Ndio maana tumechaguliwa kama viongozi na tunaitwa honorable sijui member, mheshimiwa Junet, mheshimiwa governor. Kama hiyo heshima huwezi kutunza na unataka kuleta fujo, tutaamua wewe, tutahakikisha ya kwamba utaheshimu watu kwa lazima. Watu wachache. Mtu amesimama na anatembea na MCS wawili. Ndio anataka kuleta fujo hapa Migori. MCS wawili. MCS wawili peke yake. Wanatuheshimiane bana. Na mimi niongea kwa niaba ya chama. Na hiyo maneno mimi nasema ni maneno ya chama. Chama ya ODM inasema tuheshimiane. Bado wako katika kiwango ya tuheshimiane. Lakini ikifika hapa mbele hakuna kusungumuza. No, it's not talking. Lakini saa hii tunasema tuheshimiane. Lazima gavana aheshimike. Lazima gavana afanye nini? Nimewaachia hapo. Ya mwisho mambo ya bunge. Mimi unajua ndio whip ya huko bunge. Next week tunaenda ku discuss finance bill. Na wanasema finance bill lazima ipitishwe kufika tarehe 30 mwezi wa 6. Mimi nataka kuambia wabunge wenzangu Kenya mzima. Babu umesikia hivi neno? Na ukue kwa bunge siku hiyo tunapiga kura.
Mimi nasema tunaenda kudiscuss baba finance bill next week ama the other week. Sheria inasema by 30th lazima tupitishe. Tusidanganye wananchi. Wale watu wana serikali ya juu wanaleta finance bill bunge ili tupitishe hiyo ushuru. Sasa wabunge wasidanganye wananchi. Wale wanapitisha ushuru ni wabunge. Hawa ndio wanapiga kura. Wanasema there is no taxation without representation. Kuna wabunge wanapiga yes ndani ya bunge. Wanaweka ushuru juu ya watu na akikuja kwa matanga anajifanya kama yeye ajui hiyo maneno finance bill. Acha anajifanya oh sio yeye amepiga kura. Hiyo ujinga tuache. Sisi wabunge watu 349 ndio tunaweka ushuru kwa wananchi. Na tunaweza kataza serikali ya UDA kupiga kuweka ushuru kwa watu. Pale laumu serikali peke yake ati hawa ndio wanaleta ushuru. Ni kweli hawa ndio wameleta na wabunge wamefanya kazi gani? Bona wasikatae kwa kura kusema hii haiwezekani, hii haiwezekani, hii haiwezekani. Shida ni wabunge hapa Kenya. Wawache kuwekea wananchi ushuru kubwa. Tumekubaliana? Na wananchi wachukue hatua. Mbunge yeyote ambaye atapiga kura ya kiholela ya kuongeza ushuru kwa wananchi, lazima wananchi wachukue nini? Wachukue nini? Wachukue hatua.